Jambo la tatu, kuna kazi ya master plan ya Dar es Salaam. Mimi naomba nikabidhi, lakini pia niseme kabisa kwamba ukiangalia kimkakati na kiuelewa, jiji la Dar es Salaam hili ukiendelea kama tunavyoendelea ni jambo linalotengenezwa, kwa sababu mji huu ni mkubwa, unakuwa kwa kasi kubwa. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, Dar es Salaam inakuwa kwa 5.6%. Inamaanisha baada ya miaka 12 watu wa Dar es Salaam watakuwa milioni 9. Kwa hiyo sasa hivi sensa ilikuta watu 4.5 milioni ambao katika miaka 13 watakuwa mara mbili. Sasa katika hali kama hiyo, kama una miundombinu yote hii, maji, vitu vya umeme, unaweza kukuta kwamba vyote vinakuwa ongezeko. Kwa hiyo kazi ya master plan inaendelea. Lakini katika hilo, ushauri wangu tangu nikitoa UN Habitat, nimeendelea kushauri, nimejaribu, na sasa naomba nguvu yako, labda itakuwa kubwa kuliko ya kwangu, na wewe ujaribishe. Mimi ushauri wangu umekuwa kwamba jiji la Dar es Salaam linahitaji utawala maalum unaitwa metropolitan zone, kwamba jiji hili linakuwa kwa kasi, linahitaji mfumo kidogo wa utawala ambao uko coordinated, kwa sababu sasa hivi kuna miji mitatu, halmashauri tatu, wakati mwingine mkono wa kulia ujua kushoto unafanya nini. Kwa hiyo kitu kipo na nadhani ni muhimu sana katika, kama mkiona inafaa pia kuliangalia jambo la metropolitan zone. Lakini kuna miji ambayo tulikuwa tunaishughulikia hapa na katibu mkuu atakubrief, kuna mji wa Lindi unapangwa, liquefied natural gas city, mji wa gesi kule Lindi, kuna Mtwara, unajua kwamba sasa kule kwa sababu ya upatikanaji wa gesi utakabadilika. Jiji la Mwanza pia sio la kuangalia hivi, maanake na lenyewe linakuwa kwa kasi sana, na lazima niongezee jiji la Mbeya bila kuisahau Arusha. Sasa hizo ni strategic centers ambazo zinahitaji mipango miji. Niseme tu kwa ujumla, swala la mipango miji halijapewa umuhimu wake, kwa sababu kazi zote tunazofanya hapa zinaanza na watu wanaopanga. Hawa ni wataalamu wapangaji. Sasa wapangaji wale ndio wanatochi, ndio wanatuonyesha. Kwa hiyo nimeandika hapa kwamba tulipofikia, lakini kwa kweli Dar es Salaam, mimi ushauri wangu ni kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, labda waangalie swala la masuala haya ya upangaji miji. Bahati nzuri katika katiba mpya iliyopendekezwa, swala la upangaji miji kama itapita. Naomba nikabidhi mradi mji mpya wa Kigamboni. Nadhani wengi wanaofahamu, wengi wanasikia kwamba mradi huu una matatizo, lakini mimi niseme kwamba mimi niliurithi katika matatizo makubwa zaidi, kwa sababu nilipofika hapa nilikuta kwamba ulikuwa hujawahi kupelekwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo nilichofanikisha nikaupeleka kwenye baraza la mawaziri, ni mradi mkubwa, huwezi kutekeleza hivi. Baraza la mawaziri, nakumbuka ulikuwepo, uamuzi ulikuwa ni kwamba mradi huu utekelezwa nje ya bajeti ya sekta, kwa sababu unahitaji hela nyingi, trilioni 11.5. Sasa kusudi hilo liwezekane, imetaka ubunifu. Sasa mimi naomba nikabidhi kwamba changamoto niliyoiona kwamba kwa mfumo wetu wa utendaji na ajira, na kwa kweli kwa kuonea huruma watendaji, wanaogopa, yani ubunifu nao utajika uko nje ya taratibu zilizopo. Kwa hiyo watu wanaogopa kazi zao, watu wanaogopa kufanya makosa, kwa hiyo kazi haifanyi nini, haiendi. Kwa mfano sasa hivi tuna mtaalamu mwelekezi ambaye anatakiwa kutafuta fedha, ameandika prospectus, lakini katibu mkuu atakubrief, nadhani utakuja kuona kwamba ile kazi kimsingi imesimama. Mimi uelewa wangu imesimama kwa sababu nafasi ya ubunifu ni ndogo sana. Sheria zilivyo, ukifanya hivi kidogo tu yatakukuta kama yanayotukuta wengine, utakuta kwamba umeshateleza. Kwa hiyo hakuna nafasi ya ubunifu, kwa hiyo kidogo watu wanakuwa restrained. Kwa hiyo sasa kuna swala hili la mradi wa Kigamboni. Ni mradi mzuri kwa sababu unaingia na ile master plan niliyosema. Tukisema kwamba tunaachana nao sasa kusudi wewe, maana yake ndio mpango mpya leo. Lakini mradi huu kwa sasa hivi bila kuuwekea taratibu maalum, hauwezi kutekelezwa ndani ya taratibu za serikali. Haiwezekani kwa mujibu sana.